good to have more action from La Liga coming up for you. It's Real Sociedad facing Leganés. Well, Derek, I'm really looking. I think they're making sure there were no straps for them to feed on. Well, the counter chance looks very real. Jay Adams. Have potential. Marino. A real opening now. Making sure nothing untoward happened. Superb tackle. What the fuck are they doing, Mike? Well, a perfectly timed pass. Can he put it away? Good save, but you just sense a goal is coming soon. Well, I think we better send it over to Alex Scott, because I understand, Alex, there's been a goal at the Estadio Ramon Sanchez Pizjuan. And it's 1-1 for Atletico Madrid. It's now 3-1, 72 minutes left. Thanks as always to Alex Scott. Vieri. And space for the cross. Coutinho. Top class defending. Rushing forward, trying to catch the match. It's a neat move. Must take the lead here. What? Está así con su técnico, le dice mirando. Tension building still level. Getting forward. Well, the atmosphere is so tense inside this stadium, but can they find that moment of magic to win this game? The crowd certainly thinks so. Just listen to them. Great in possession then, Coutinho. Well, he's beaten his man comprehensively. Perfectly fair tackle, and it will be a corner. So a personnel change then. Well, delivering it. Clearance, half passes. Can he put them in front? No, is the answer to the question. Someone get on the end of this. After that, a goal kick it'll be. Hey, I'm late. Bellerin. And now Coutinho. Oyarzabal. Yeah. Only a very poor ball. I think Well, having our ball to stoppages, we will have 2 extra minutes. It's not lost on them what a goal could mean at this late stage. Flinging himself at it, the keeper. Well, you just never know about chances near the end. You've got to be opportunistic. Will this corner do it? And the danger is about... Italia. Namwaga yogurt. Yote kwanza. Hapa. Bueno, me
más millones. Si tu me quieres qua nini, qua chi combi. Kichoge ameshinda. Si ameshinda, namba 7. Hilo ambaye alitaya tu atuatuji. Naiko nyuma. Bado anakimbia. Mbona naleta paka hii? Ni Mkenya. On technically speaking, one of the best leagues in the world. I'm talking, of course, about La Liga. It's Real Sociedad, and they take on Leganés. Yes, thanks as always, Derek. We've got two good teams here, so I'm in. Is this the moment? And a goal! Not bad for starters. They take an early lead. The ball rolling again, with the score line standing at 1-0. Ndio wakati bwana yake anafanya kazi. Nadi wanasema only microphone audio is being broadcasted. Wamekuli mine.
Lakini hata hili basi mebaki tu Kenya bado. Hingi uma. Katumunjire kujesu. Lakini siya seta mevunja time yake. Kichogi ya mechua kama. Naende uma. Njong kwa mbe. Njong tali. Njong kwa mbe mbe mbe. Kwenye maji imekuja? Imekuja kidogo. Imejaa. Baby. Nimeambia babako tulipaka lipstick. Kalama yote. Mtu unapaka lipstick na nyonya ili akuweka kwa shamba. Napo mazia kama amemshukishia kioo atajiangalie. Wacha anze kujigia dimana alafu atena jikis. He. Ha. Be safe love. He, nifanya. Ha. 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 Yani ya watu wa kusikia suwa nitaa kunuwa mbuzi. Unumaliza shule kina jiri. Ha. Mwiliwa wa 5K. Nyambeni mkumu na unazi. Amekoma 5K mkubwa. Bana, lakina neza kata, I think so. Kimbo wangea na ye mkubwa. Nataka mkue, kwa kitu mungeleshi pamoja. Hata ametoka kwa musa ya kidaini kujia. Nikamambea angoje kesho hivi. Tutamua hata tukio wanye, tuinunui kukule yonu, kwenye wataki wataona tu mapiti. Mbuzi mbili. Kwa wanumali? Mbuzi mbili kuna wanumali? Kwa wanumali? Kwa wanumali?
Sijawahi kulipia uchini tangu nikuwe mtu mzima. Hey, utotoni tuko yaa, lakini alikuwa bado nitachapwa tu. Niki mama yangu alikuwa mungu. Tunaingia kwa lista kutumia kina Catherine msi. Msiwahi si. Tachapwa tu. Baby nakuja. Hello, baby nakuja. Nakuja.